Stefano Ziziki kwenye miguu ya Kalala. Fisto! Oh my God! Aliyeua kwa panga. Naye amekufa kwa panga. Kumbuka jina usisahau mtu. Kalala Fisto Mayele. Anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita. Nani hamjui? Aishi Salim Manula na Beno Kakolanya. Wote wameionja joto ya jiwe. Tetemo na vibration. Ni vile vile. Nani kaona? It's to him again. Basi safi kwenye eneo safi kabisa. Anaenda left. Anaipiga lights. Beno Davi Kakolanya anaokota kwenye nyavu. Zimeitika. Ni yule yule aliyefunga ngao ya jamii iliyopita. Anafanya tena upande wa goli la pili. Alianza na Manula 2021. Wakati mzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka. Kalala Fisto Mayele amedash mara kwa Simone Kapoza. Kalala Fisto Mayele kiacha kutetema. Anajua kufunga. Na amewarudishia furaha mashabiki wa Young Africans. Mkapa Stadium ni kijani na njano. Simple like that. Ilikuwa kama ina mazara safari ya Dickson Job. Ya kwanza ilikuwa ni light foot. Na ya pili imekuwa kwenye mguu wa kushoto. Beno Davi Kakolanya ameshindwa ajue nini afanye. Watatu amewakusanya. Yule yule Nonga Maya alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele. Hii leo ngoma ni ngumu. Fisto Kalala Mayele ni mmoja. The king. The king.